kunitosha kwa maisha yangu. Sina mwingine zaidi yako. Wewe nitosha kwa maisha yangu. Sina mwingine zaidi yako. Na kuitaji ni wewe. Unisaidie. Na kuitaji ni wewe. Unisimamie. Oh Yesu wangu. Hallelujah. Mi mwenzio hapa ninakaga muda mwingine naomba Mungu nisaidie nipate mtu ambaye atanisupport kipaji changu. Manga MLTV. Wow. Like, subscribe, turn on notification. Jina lake Baba linazidi yote. Jina lake Baba linazidi yote. Yesu yenitosha kwa maisha yangu. Jina lake Yesu limezidi yote. Jina lake Baba limezidi yote. Jina lake Baba limezidi yote. Jambo ndugu mtazamaji, karibu tena kwenye channel yetu ya Monga ML Online TV. Kwa majina anaitwa Jean Frederick. Kama tunavyoona pembeni yangu hapa tuko na dada mrembo sana hivi kama jinsi tunavyomuona. Tunakuja kujua mawili matatu na mbona tukaweza kutuambia kulingana na maisha yake ya uimbaji. So kabla tuyaenda mbali sana, kwa tutaendelea kumtambulisha dada yetu hapa, tujue majina yake na tuweze kujua machache ambayo aliyoko nayo ndani ya moyo wake. Dada, mambo vipi? Poa. Mzima kabisa? Ndio. Unaitwa nani? Esther Mado. Umeshaolewa? Hapana. Unasubiri nini dada? Hapana, ni hata kufikiria sijafikiria kuolewa. Mi bado mdogo bana. Bado mdogo? Miaka ngapi? 17. Ulianza kuimba kwanza una miaka ngapi? Ulianza imba kipindi gani? Mimi nilianza kuimba kwanza na miaka 3. Kongo, nikaja Malawi mpaka sasa naimba. Asa dada, kwa nini umechagua kuimba gospel wakati nyimbo za kidunia ndo zinaingiza hela za mingi? Unajua kila mtu na choice yake. So mimi nimechagua gospel cause gospel, yani mimi niseme tu sauti yangu Mungu alinipa kwa ajili ya kumsifu. Hajanipa sauti ya kumwimbia ili niimbe mambo mengine au niimbe hiyo music nyingine ambayo mnayazungumzia. No, mimi naimba gospel cause ndo choice yangu ambayo mimi nimependa ili tu kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Basi. Oh, sawa kabisa. Unaweza kutupatia ladha kidogo tu ya nyimbo za gospel ambazo unajua? Hamna tatizo, mimi nitaimba. Aya, ndugu mtazamaji, tuwe makini wa kusikiliza burudani kwa dada yetu Esther hapa. Jina lako Yesu nitosha kwangu. Oh, jina lako Yesu nitosha kwangu. Nakuitaji. Wewe nitosha kwa maisha yangu. Sina mwingine zaidi yako. Wewe nitosha kwa maisha yangu. Sina mwingine zaidi yako. Nakuitaji ni wewe. Unisaidie. Nakuitaji ni wewe. Unisimamie. Oh Yesu wangu. Hallelujah. Wow, asante sana dada yetu Esther, tumesikia kweli. Wewe ni noma. Yeah, Mungu akuendelee kubariki sana katika uimbaji wako wa gospel. Nyimbo ngapi ambazo ushaweza toa, video au audio? Ni nyimbo ngapi ambazo ushaweza kurekodi? Mimi kusema ukweli, nimeshawahi kurekodi nyimbo yani 3. Tatu, yes. Video nimeshawahi kufanya nyimbo 2 tu basi.
Asa, ela ulizitoa wapi kwa kurekodi hizo nyimbo na kutoa video pia? Mimi ngusema ukweli, mimi sija batika sehemu yote kupata hela ili kurekodi hizo video au audio. Ya mimi ni mtu tu alinisaidia, yani mtu tu mwenyewe producer yani. Alipendaga tu mwenyewe kwa alikuwaga nasikia mimi Esther unaimba, nasikiaga unaimba, so naweza nikahitaji nikusikie hata siku moja. So akakaa siku moja akanisikia. Akanipa wimbo mmoja. Aya, na kulikuwa kipindi nilikuwa nakaa nyumbani naimba, alafu kaka mwingine akapita, akafurahishwa akasema no, mimi sina uwezo ule, nitakusaidia tu nyimbo moja kwa sababu nimefurahia unavyoimba. Ya ndo hivyo nikarekodi hizo audio. So kulingana na video, yani mtu ambayo kwa sababu najua mimi nilikuwaga nimeshaanza pena mambo ya kuigiza igiza filamu haya. So wakati nilikuwa najifunza kuigiza, nikaona so sio kipaji changu nikaacha. Ila yule director ambaye alikuwa akishuti movie, yani alikuwa akinisikia ninavyoimba, so akasema no, nitakusaidia wimbo mmoja, ile jitahidi tu ukodi kamera. Nikasema no, mimi hizo hela mimi sina. Yani sina hela kabisa, hizo hela mimi nitazitoa wapi? Akanambia no, jitahidi mimi nitakushuti, la wewe jitahidi tu ukodi kamera, yani ulete hizo hela za kukodisha kamera. So nikasema basi nitajitahidi. Ya nikakaa hivyo nikawa naomba Mungu. Si unajua Mungu ndo njia bana. Yani Mungu analeta njia ambayo mtu kwa anategemea. So nikawa namuomba Mungu, nikasema Mungu jamani nisaidie. Mimi na haja ya kukodisha kamera. Hiyo kamera walisemaga tupeleke hela 10,000. So Mungu akanisaidia. Nikapata hiyo 10,000, nikampelekea, tukashuti hizo video mpaka sasa yani. Ina maana huyo producer ndiye alikusaidia, kuna njia nyingine aliweza kukuambia ili apate kusupport? No, yani hakuna njia nyingine tofauti na hiyo. Oh, sawa dadangu. Kwa kurekodi video au audio inagharimu pesa ngapi? Yani audio, kusema audio, yani studio ambayo niliweaga kuulizia. Yani nilikuwa nimeshamaliza kutunga nyimbo. Nyimbo ninazo, so nikasema wimbo jameni, yani nahitaji hata ningesubiri, subiri basi hata uwezo sina, nijiulizishe bei. Nikaenda nikauliza kule, walivyoniambia hiyo bei ndugu yangu, yani hizo hela mimi nazitoa wapi? Yani waliniambiaga wimbo mmoja hapa tunaanzia 30,000, 40,000 na kupanda huko. Sasa unajua maisha ya kambini, mimi nitazitoa wapi? No, nikajaza mtu kutulia, ila namuomba Mungu anisaidie, labda naweza nikapata huyo mtu wa kunisaidia. Yani mimi nitamshukuru Mungu na nitashukuru kabisa. Ya, asante sana. Kama jinsi tulivyoweza kumsikia dada yetu Esther kwamba anapitia changamoto zaidi, na kulingana na waproducer wake wanaendelea kumsupport. Asa dada, ulitumia kwa waproducer wako wanaendelea kusupport kwa kurekodi pia na video. Sasa zingine nyimbo anashindwa kusupport kwa nini? Unajua mtu anasaidia mtu kulingana na uwezo wake. Yaani yeye ni mtu ambaye alisema tu mimi nina uwezo wa nyimbo moja. Moja basi. Yaani hataongeza. Yaani nyimbo moja tu. So mimi sitokataa. Yaani sitomforce mtu na nyimbo nyingi sana. Inahitaji zidishe, uzidishe zaidi hapo. No. Yaani mtu anasaidia mtu kadri ya uwezo wake. Changamoto gani ambazo nilikutana ndani ya uimbaji wako? Ya, kusema kweli changamoto ni nyingi. I say, changamoto, yani ni nyingi kweli. Cause mimi huwa natunga nyimbo zangu peke yangu, yani natunga peke yangu. Yani nikikuletea kitabu changu, yani na nyimbo nyingi. Nyimbo nyingi tu sana. Ila sasa hizo hela za kuingia hapo studio, yani ndio inakuwa vigumu. Yani utakuta yani inakuwa vigumu, yani kuna muda ambao unahitaji niingie studio. Si unakuja ukuta inakuwa vigumu, hela mimi nitazitoa wapi? Mwenzio mimi sina kazi. Bado nasoma, tena maisha ya kambini magumu. Ya ndio unakuta inakuwa vigumu, yani naona kama yani nateseka sana vile. Ya, yani nyingi tu kwa unakuta muda mwingine unahitaji urekodi. Yo, unarekodi kwanza ndio unatoa video. Ya, unahitaji uingie studio. Hizo hela mimi sina, nitazitoa wapi? Yani inakuwa ni vijeni, unaenda sometime unamwambia mtu so nisaidie unilipe studio, unaanza kukuambia mambo mengi mengi, sijui
nitakacho kuambia ukikitekeleza mimi nitakusaidia. So unakuja kusikia mambo ambayo anakuambia yani hayafai. So na mimi siwezi nikafanya kazi ya Mungu kwa njia na najiuza ili nifanikishe, ili nipate kile ambacho nakitaji. No, uoga tu navumilia. Yani hata najisikiaga vibaya huwa navumilia, nasema no, nitasubiri Mungu atakapopenda mimi nitarekodi. Community unapenda kusaidiaje kulingana na uimbaji wako? Ah, yani mimi hiyo vitu ninavyohitaji kusaidiwa yani ni vingi mno. Mimi mwenzio hapa ninakaga muda mwingine naomba Mungu nisaidie, nipate mtu ambaye atanisupport kipaji changu, yani anisupport hata nikiwa na wimbo analipa studio, nikiwa hiyo video hiyo yenyewe anagaramia, yani anajitolea waga tu na muomba Mungu. Yani nikimpata huyo mtu atakaye nisaidia hivyo vitu hivyo, yani mimi nitashukuru sana. Yani tena sana hivyo tu ndio vitu wanavihitaji. Yani mtu wa kunisimamia kwenye kipaji changu. Asa dada, kulingana na umesha rekodi, umeshatoa video, mtu akihitaji kukutafuta atakutafuta kwenye mtandao gani au kwa jina gani na nyimbo zako anataka zipataje? Mtu akitaka kunitafuta ingie kwenye channel yangu ya YouTube, atakuta pale, yani ataandika tu jina Esther Mado atanipata. Yeah. Na hizo nyimbo atazipata kwenye hiyo njia tu basi atanipata. Okay. Kulingana na uimbaji wako utakwenda kuambia community nini? Mimi nitawaambia tu cha kwanza, yani cha kwanza kile ambacho kinahitajika cha kwanza ni hiyo support. Kwa sababu mimi kweli kipaji ninacho, najijua na nimejikuta hicho kipaji ninacho cha uimbaji, yani ni cha kwangu ninacho. Lakini sasa hiyo support ndugu yangu ndo inakuwa vigumu. So mimi nitawaambia tu nahitaji support yenu, nahitaji mnisupport kwenye huduma yangu. Yaani mnisupport, hiyo support tu ndo ambayo nahitaji kwa sababu ndo kubwa zaidi kuliko zote. Hiyo support, yani nikipata hata hiyo mtu ambaye atanisupport kabisa, yani ananisupport, anajitolea, mimi nitamsupport Esther kuanzia sasa leo, ni mimi ndo nitakayemsupport. So mimi nitashukuru sana tena sana. Yani sana tu. Na nyingine yani kwa njia nyingine msaada huyu unahitaji mashauri, kunisogelea kuwa karibu na mimi na kunionyesha mtu unaenda hivi. Unajua unaweza kuwa unafanya kazi lakini bila mshauri uendi fast. Unajua tena ndugu yangu hata president nao wanakuwa wanawashauri pale pembeni. So huyo mshauri huyo mimi na uhitaji kabisa. So yeah, naweza nikawaambia watu tena vile yani kunisaidia kifedha, kimawazo, yani ili niendelee vile vile na kuingia kwenye channel yangu ya YouTube. Usisahau vile vile kunisaidia kusubscribe, kulike na kudondesha comment yako, yani na kushare kwa watu wengine. Yani hicho kitakuwa ni kitu kikubwa sana ambacho unanisaidia. Na nitashukuru na nitazidi kushukuru zaidi na zaidi. Ya, asante sana ndugu mtazamaji. Tumeweza kumsikia dada yetu Esther hapa. Kama alivyoweza kuongea kwamba yeye ni mwimbaji na anahitaji support yako sana kulingana na uimbaji wake. Kwa hiyo be ready kwa kumsupport dada yetu hapa kama jinsi alivyoweza kuzungumzia shida ambazo alizo kukutana nazo katika uimbaji wake na hadithi zinaendelea kuendelea. Kwa hiyo nakuhitaji sana ndugu mtazamaji, pate kutufuatilia kwenye channel yetu ya Monga ML Online TV. Usikose kusubscribe, comment na kulike pia channel yetu. Na aliyoko mbele ya kamera ni Jean Frederick na aliyoko nyuma ni Abedi Amuri. Asanteni sana. Subscribe to Monga ML TV. Turn on notification. Like, share, comment. Mwimbaji MLTV. Wow.